Yani baba bora ulivotuita. Yani kwa nasubiri sana kikao kwa hamu. Kwa nini ile jambo kila siku unaendelea afu unaendelea kulikazia? Yani unakaa tu na starehe. Usemi na pangaji wako, usemi na mimi nishachoka. Wapangaji wako wabishi kutoa kwenye umeme. Yani wabishi kila wanavyoelekeza. Sasa mimi kama majukumu nimekupa wewe mpangaji wangu kwamba wafuatilie mpangaji wenzako usio sio la umeme haina shida. Sasa mimi naniuzu hilo. Niwafuatilie watu wazima wanajiela kabisa mindevu kila sehemu minyoro wanao niwafuatilie hiyo vipi? Ah ngumu. Mfazo wewe mwenye analiwa sasa hivi hali ngumu. Kazi zetu wa machinga tunatolewa kali yako. Hela sisi tunapata wapi? Ah, kwaona kupiga kama singeli kutwa kucha misabufa na unguruma. Naona raha tuamjue hela umeme atoa nani? Yaani faza huyu anaendelea upande wake. Ila afagio anakula mpaka leo chooni hakuna fagio. Sisi tunakaucha. Naongopa mwanangu? Au uongopi? Basi ameisha. Tufanye yameisha. Kwanza mimi haya yanihusu. Wewe ndio mwenye nyumba sikuhusu vipi faza? Wewe si ndio mwenye nyumba utakuwa tusuluhishe sisi? Wewe kina mmoja mtakupa notice. Yeye. Ila bebe nango. Jamani nichoeteni hapo usome rumbano ya hivyo. Sawa, nyinyi wapangaji zangu. Naomba mnisikilize. Kwanza una ubaguzi. Kikao na tuta sisi ule rasi ya umwiti katika vikao. Kwa nini usimute rasi? Au unamuogopa? Mimi nimuogopa na nini? Hata naishi kwenye nyumba yangu, nimuogopa nani? Mbona hayupo hapa kwenye kikao? Siko na shughuli zake bado hajatokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kitoka jamani. Chelewa sisi yani, hapo. Yupo kwenye shughuli zake. Mpaka sasa hivi bado hajatokea, lakini uweza akatuona kitokea mtoto kikao. Ama tuanze tusome mbaya. Hapaza kikao hamna. Ah wewe huyo. Huyo hapo. Huyo hapo mapema. Karibu mpangaji wangu. Wewe huko mapema. Karibu ukae kuna kikao. Kuna msiba? Ah wewe kuna kikao kwa msiba gani? Wewe una habari kikao hiki wani? Kaogani tena mzee. Basi tuache marumbano. Sasa. Ndugu zangu, tuache marumbano kuhusiana kusema kwamba siji choki chapo, si umeme shida. Hayo tutarekebisha. Ila nini kama ndugu zangu nimewaiteni kwenye hiki kikao wapangaji wangu. Tumetoka mbali. Nyinyi kama ndugu na mimi baba mwenye nyumba wenu. Msogea huko bwana mpaka tuwekeane mikono. Vipi bwana? Afu siko wapi? Siko wapi? Unajua siko wapi? Ataenda kwenye time nyingi zangu. Yaani sikukopi hata kidogo. Mpaka niweke mimi mikono. Sogea huko bwana. Umemuone? Basi. Unanijua vizuri. Kwani baba mwenye nyumba tatizo liko wapi? Naona huyu anakakuchokonoa. Sasa sina hata masuala ya umeme sio huyu. Basi anachokonoa huyu. Yaani anachokonoa, anachokonoa. Za muda ujue. Baba mwenye nyumba tatizo nini kwanza? Si ndio mimi nashanga mwanzangu. Nashanga mnalumbana mnagombana nichotie kingine nyinyi mnaanza kulumbana. Basi tupate zingatiwe. Ndio maana yake. Sisi tumeacha kazi ujue wengine tumekuja kusikiza kikao chenu. Eh. Chie yetu cha baba mwana nyumba. Kausha na wewe mbona mdomo mwingi. Yeah. Faza twende. Sasa ni hivi, shortcut. Tusiende mbali sana. Mtoto wangu mnamjua yule. Anasoma. Mitihani inakaribia. Sasa mimi ninapomjua mwanangu akili zake mafuta hata. Si rahisi kufaulu. Ninachokiomba michango ni muandae mapema. Nini watu zangu wa karibu. Naomba michango yenu ili mwanangu aende shule. Habari ndio hii. Baba mwenye nyumba anataka michango ipi? Simepoa hela juzi wewe. Yeah. Sasa hiyo hela ya kodi ya nyumba hii huu ni msaada. Naomba msaada kwa wapangaji wangu kama ndugu. Mchango wa aina gani? Tufahamishe baba mwenye nyumba. Mbona tukaa kwenye question mark? Ah, hata mkitoa 500,000 wanangu. Hiyo bibi. Wewe unajua shule ile inataka milioni ngapi? Kwanza cha kwanza sisi sio ndugu zako. Sisi ni wapangaji tu hapa. Mwambie. Sasa faza masuala ya kumsomesha mwanao na sisi yanaingiliaje? Au unaongopa bwana lao? Unaongopi? Upo sawa. Yaani hiyo hela mchezo tupo stop. Sipokei 500,000. Leo nikatuni kabisa kabisa 500,000 nusu. Hela za mchezo zinafuata nini katika miguu? Wewe sijaongea na wewe. Sikiliza baba mwenye nyumba. Tuamue jambo moja. Muhusika mwenye mkuu hayupo. Sio msubiri ndugu. Si ameenda shule? Tumsubiria arudi. Akirudi tumuulize yeye. Tumuulize nini? Fani yake anataka asomee nini? Michango mtatoa nyinyi. Mimi sitoi mchango hapa. Ah, wao mmoja point kweli kweli akisharudi tumuulize vizuri. Hapo ndo tutajua kinachoendelea. Huo mchango tunakatana kwenye godi au mchango unakuwa mchango hela ndio imetoka irudi? Hiyo tutaangalia nanisaidia mimi kama baba mwenye nyumba wenu. Nimekaa miaka mingi huko mwenyewe. Sasa na wewe utatusaidia. Ukumbuke tunalipa hela ya maji. Tunalipa hela ya kodi, tunalipa umeme. Na istoshe chooni, ukienda haja ndogo 500, haja kubwa buku. Sasa. Hilo nalo neno. Kila siku tunalipa buku buku hapa. Yaani mimi bora atoe mchango wa tumbo lakini mchango si. Bora mwanangu afadhali mwanangu. Njoo mwanangu, tena ufikie hapo singeenda mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo ufikie hapo. Maana nimesema kwamba mwenyewe tumuulize mwenyewe. Pole mama. Pole mama. Mama, jambo. Nasalimu. Njoo mwanangu kaa hapa.
baba mimi nimechoka, njaa inaniuma. Njaa inakuuma hivi ndio kwa muhimu kuliko hiyo njaa yako. Hebu kaa kwanza, njaa inakuuma hiyo vipi? Sasa hapo kuna jambo la muhimu na discussion. Hizo sio kusema na mshaa yako. Eh bwana ukikaa. Mwanao simtanie mwanangu. Toki zinanuka. Nyama ituache mama. Sasa umesikia bwana Lasi, umesema kwamba aje mwenyewe au lizwe. Ndio maana yake. Anataka kusomea nini? Ndio. Anataka kusoma shule gani? Ndio maana yake. Baada ya kufaulu. Baada ya kufaulu. Haya sasa kashafika. Mama kuna mada. Wapangaji zangu au wapangaji zetu. Tunawatangisha michango kila mmoja 1,500. Hatujasema shilingi ngapi ngapi bado. Mimi ndio nimezungumza 1,500 ikiwezekana kaya. Hatujasema vile 1,500 ndio muhimu, sawa? Sasa inategemea. Ninataka kwenda mara hii za mwanangu na kujua, sawa? Siwezi kufaulu. Upeleke shule ya maana. Sasa ndio nakuuliza, unachagua shule ipi? Ukimaliza hapa shule hiyo unachagua nini mwanangu, masomo yapi mwanangu, masomo? Kwanza tuna kazi zetu tuchangamkeni, basi kila mtu aende na shughuli zake. Tunakwenda. Sasa muulize sasa tungombaze mchango. Labda shule na begu sasa. Baba hivi ameamsha pilipili au? Tumechoka tatizo. Tumetoka nangu. Basi tulieni. Mimi ndo mufika. Mimi ndo mufika. Nyama then kipi? Basi ndio ndio leo mimi wewe na ulimi pombavu sasa. Baba, ngoja kwanza. Unaona unaona mtu anaweza kuchagua shule. Mnapangana, si ndio? Mnapangana. Ninaambia achague tu na anayeweza mwenyewe. Wewe ndio unaisoma? Yeah. Haya basi. Baba na mtoto safi ongee mambo. Wewe mwenyewe ndio uchague shule asikupangie shule ya kusoma. Akupangie kwa nini sasa? Chagua kama nakwambia. Mimi hapa baba kama unavyoniona, kama mnavyoniona. Maana hii jambo limenipa hadi nguvu. Njia yote nasikia imeisha baba. Ndio maana yake. Usifanye kwa mmoja, usichague shule kubwa ukatukua mwa watu. Hela tu. Ndio ipuhusu. Bora kuna nitatisha mimi na ndio haja. Endelea mama. Toa haja yako. Mimi hapa baba yangu. Ndio mwanawani. Hamu yangu kubwa. Yes. Ndoto yangu mimi. Hamu yangu mimi baba yangu. Nataka kuolewa. Nyoro nyoro. Yesu. Wapi ba? Mtoto nyoka na ni nyoka. Toka nyoka na. Baba nyoka. Si tu kwa baba jua.